You are just distracting the government down. Please, what you do, make sure there is no demonstration in every county, because you need to draw down the cost of living. Tumechoka bwana Ruki, tumechoka. Hii biashara lazima ikome. Sisi kama Kisii hapa, maandamano hiko, sakaje shuka chini pole pole ama tukate muti pamoja na misisi. Tunakaa nayo. Tumeamua bwana. Jana usiku kwa wengi. Tumekuja kuandamana kwa siku ya leo kwa sababu uchumi imekuwa mbaya. Sisi kama Wakisii wamesema ti tumeshiba. Hakuna kushiba, tumeshiba leo hii. Sisi Bwana Ruto, kama ujui kitu unafanya state house, toka state house. Nilikujia baba kuwa mkaiba. Saa hii uchumi imekuwa ngumu. Sasa tunaandamana mpaka mwisho, wenye tunakufa tukufe, kwenye tunataka tupake. Askari wakisia kuwa makunye wote kosa. Hatutaki ujinga. Saa hii tumefika wakati, tunasema sisi kama wananchi, tunasimama na baba. Hali ya maisha irudi chini. Tulipika kule, tulikuwa tunaambiwa maisha irudi chini. Saa hii maisha imeanda kuenda juu. Saa hii Ruto ametoroka, ametuacha sisi kama wananchi tukiteseka. Sasa pota mwapu ili hatujui nini kinaendelea. Sasa kama Kisii hatutoki hapa kwa barabara hadi kesho, mpaka siku yenye baba atasema tutoshe. Hatutaki ujinga. Saa hii Osora anasema sisi kwa Kisii hatuandamani kwa sababu tumeshiba watu wetu.